ama wakiondoka zao itakuwaje msimu ujao? Bingwa mtetezi huyu, bingwa mara 18, amemsajili rasmi mshambuliaji kutoka Burundi, Jules Ulimwengu, mchezaji mwenye umri wa miaka 21 na tayari ni mmoja wa washambuliaji ambao wanatarajiwa kuwaka sana katika msimu huu utakaoanza mwaka 2020-2021. Nipe zile picha tumtazame Jules Ulimwengu na akifanya mambo yake. Pia amezungumza na waandishi wa habari akisema yupo tayari kung'aa. Kumbuka huyu mchezaji alikuwa anakipiga katika klabu cha Shanxi kule Uchina, na pia amepiga katika vilabu kadhaa ikiwemo Sunrise Vitali kule Burundi pamoja na klabu kile cha LLB Sports. Ni mmoja wa shambuliaji atakuwa anakuja kuongeza safu ile ya Gor Mahia. Tayari wamemsajili Andrew Juma, John Ochieng, Kennedy Owino pamoja na Benson Omala. Gor kwa kweli ama kwa hakika msimu ujao pia ni moto. Na naenda yani naenda mtimu kubwa na naenda mtimu yenye patakuwa kompetisio juu upate fasi ya kucheza. Itanibidi nitumike sana na naamini Mungu atasaidia, vitakuwa sawa tu. Safari imekuwa ngumu, ila namshukuru Mungu kuona nimefika salama. Ndio njo cha muhimu. Matarajio yangu Kenya ni kusaidizana na wenzangu, tunachukua ubingwa na machi za kompetisio tunafika mbali. Jukumu sio mingi kwangu kwa sababu siko mchezaji mimi mwenyewe. Tutasaidizana na wenzangu. Najua Mungu atasaidia, tutafika mbali. Ni mtoto mdogo lakini ana bonga moja la kipaji, na anajipaji kubwa sana la kucheza soka. Huyu ni Hussein Bashir maarufu Messi. Unajua ameshasajiliwa na klabu kule nchini Senegal, anasubiri